hii mgomo haijawahi kaa Kisii. Ukiona wa Kisii wamegoma, maisha imewashinda. Na maisha ikiwashinda ni wanagoma. Hapa tunaambiwa eti kwa Kisii tumeshiba. Hakuna watu tumeshiba hapa, tunikungangana, tunangangana na maisha. Vijana hapa wanatafuta kazi, hakuna kazi. Sasa hii ukiangalia mahoteli zimefungwa juu hakuna kazi. Anasema mafuta ipande. Yaani ni ile vitu zinapandishwa. Asubuhi ukiamka unapata baking ilikuwa inauzwa 25. Sasa hii ni 35. Chumvi ndio ilikuwa inauzwa 20. Sasa hii unanunua na 50 bob. Tunaenda wapi sasa? Sasa hii uchumi imekuwa ngumu. Sasa tunaandamana mpaka mwisho, wenye tunakufa tukufe, wenye tunapaki tupaki. Askari wakisia hata mkuja water station, hatutaki ujinga. Sasa hii tumefika wakati tunasema sisi kama wananchi tunazimama na baba. Hali ya maisha irudi chini. Tulipika kura, tulikuwa tunaambiwa maisha inarudi chini. Saa hii maisha inaenda kwenda juu. Saa hii Ruto ametoroka, ametuacha sisi kama wananchi tukiteseka. Mimi kwa majina naitwa Daniel Nyabwali. Kusema kweli, maandamano ya Kisii siku ya kwanza tukisema leo, hakuna mtu asiseme ati kuna mtu amesponsor hii maandamano ya Kisii. Ni watu wa Kisii wao wenyewe, kwa sababu wamechoka, wamejitolea wao wenyewe, kwa sababu wamechoka na government ya UDA. Kusema kweli, kitu raisi wa Jamhuri ya Kenya angefanya ni kusukiza mafuta chini, asukiza kila kitu chini, ndio wananchi wa